Kwingine, kwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Tana River Amina Dika amekosoa mgao wa fedha za ustawi wa maeneo bunge, akisema kaunti yake na ile ya Lamu inapokea kiasi kidogo cha fedha hizo. Dika amesema kaunti ya Lamu ambayo ina maeneo bunge mawili inapata shilingi milioni 14, huku ya Tana River yenye maeneo bunge matatu ikipokea shilingi milioni 20 tu. Dika ambaye alikuwa akizungumza katika eneo la Kipini amesema amelazimika kuomba msaada kutoka kwa mashirika tofauti na afisi za serikali ili kutekeleza miradi tofauti. Kufuatia ushirikiano na baraza la olimpiki la wanaoishi na ulemavu, kaunti hiyo imeweza kutoa msaada wa viti vya magurudumu kwa makundi tofauti katika eneo hilo. Tutarudi tukae chini, tupange mikakati, tujue vile tutaweza kujumuisha wale ambao wako na ulemavu wa akili katika miradi yote ya hapa kwenu Kipini, kwa sababu wako na haki na pia wanaweza kufanya mambo wakipewa nafasi. Wanahitaji tu kupewa nafasi, na tukiwapa hiyo nafasi wataweza hata kujikimu. Yule anayepaswa kufaidika zaidi na zaidi kwa basari ni mlemavu, kitu wa kwanza. Huyo ndo anapaswa, pamoja na wale ambao hawajiwezi, wazazi hawana uwezo. So kuna tashwishi kidogo kule, lakini mimi kama speaker nafaa mahali kutakuwa na joto ni jaribu kutuliza ili tupate muafaka.